You can do it, ndugu yangu. Unaweza kufanya hicho unachokifikiria. Unaweza kutimiza hizo ndoto zako katika maisha yako. Wacha kwanza nikwambie kitu. Hakuna kinachoshindikana katika dunia hii. Hakuna kinachoshindikana katika ulimwengu. Na ukiona hicho kitu kinashindikana, jua kwamba inaweza kuwa hujajaribu au umepungukiwa maarifa katika hicho kitu. Kwa sababu kila kitu katika dunia hii tunayoishi, kila kitu kinawezekana. Na wewe nikwambie ndugu yangu, you can do it. Unaweza kufanya hicho. Unaweza kuzikamilisha hizo ndoto zako. Unaweza kuanzisha hiyo biashara yako. Unaweza kufanya kitu chochote katika dunia hii. Kama ukijiambia mwenyewe katika moyo wako sema hichi kitu lazima nikifanye. Hizi ndoto zangu lazima nizikamilishe. Ukianza kwa kusema wewe naweza, ndugu yangu utafanikiwa tu. Ndugu yangu utakamilisha hizo ndoto zako tu. Ndugu yangu utaweza kumaliza ndoto zako. Utaweza kupata kile unachokihitaji. Ila ukianza kusema tunaweza katika maisha yako. You can do it. Unaweza kufanya hicho. Mbona wengine wamefanikiwa katika hicho kitu ambacho wewe unachosema kwamba uwezi? Kwa ndugu yangu hapo ukiona kuna watu ambao wamefanikiwa katika hicho kitu, jua hicho kitu kinawezekana na wewe ukafanikiwa. Ila kitu cha kwanza cha msingi, hakikisha kwamba nao unapambania sana kupata maarifa katika hicho kitu ambacho unakitaka. Kila kitu kinawezekana. You can do it. You can do it. Unaweza kufanya hicho. Unaweza kuzikamilisha hizo ndoto zako. Anza sasa. Na anza kwa kusema naweza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.